Mtazamaji, visanga huwa haziishi hapa katika taifa letu la Kenya. Katika kaunti ya Bugoma huko Kilimilili, mtazamaji, kuna habari ambayo ni ya kutisha kidogo. Kuna mwanaume ambaye anajulikana kama Isaac Wanjala ambaye anasemekana kwamba aliweza kuzikwa na ameweza kutokea tena, ama wazazi wake waliweza kuzika mwili ambao waliamini ulikuwa wake, lakini wakaja kupata kumbe haukuwa mwili wake Isaac Wanjala, na akaweza kurejea nyumbani siku ya jana, na mtazamaji akaweza kuleta confusion sana katika boma. Mtazamaji, hii ni habari ambayo kiukweli inaweza kukushtua sana, kwa sababu ni mtu ambaye anasemekana kwamba aliweza kupotea mwaka wa 2019, lakini baada mwaka wa 2021 waliweza kupokea habari kwamba kuna mtu ambaye ameweza kuaga dunia na yuko mochari, anajulikana kama Wanjala Isaac, na wakaenda kuangalia kweli, na wakaweza kuconfirm wazazi, familia na marafiki wakaweza kuconfirm kwamba, na wakasema kwamba alikuwa ni Wanjala ambaye alikuwa amekufa, na baadaye wakaweza kumzika. Lakini sasa baada ya Wanjala kurejea tena nyumbani, mtazamaji, wameweza kubaki mdomo wazi, na polisi wameanza kuwaonya wakaaji waweze kuhakikisha kwa undani kwamba mwili ambao wanaenda kuchukua pale katika chumba cha kuhifadhi maiti cha mochali, mtazamaji, ni mwili wa mtu ambaye ni wao, waziende wasikue wanachukua tu mwili hivi hivi, kwa sababu kama hawa waliweza kuziga mtu mwingine wakidhani ni mtoto wao, na ndio huyo sasa ameweza kurejea nyumbani.